Gogagogun Cateuniet, Kibagangat and Atelin Chigli, Siet and about Eton, Doneva Emit, Kulimuch, Kibaurianjiro Taneo, in Comaswick, Jimit and Chirango Neva, Emoni, Missing and Comaswick at the Chitia Rifti Valley, Oleg and Magule, and Arawit Norton about Taman, Olegosuke, Ag Director, and about Gibagang Norton, David Kikung, Gogagon Gurset, Kuitiga, Batigo, Gregolemuch, Kuchap Chigaya, Casaratan, Sigimuch Kis Toyge, Nyasutik, Nyoru Isaac Chariot. Kongolalian County nebo Nakuru kamwa afisa no nebo kibagenge netononchin chikilishen nebo itonwek ab emet David Kikungu kole nyumnyum kebaorianchi ropta neo en komoswek chemi Cherongo nebo emoni koboto alak en kipeperwek chemi en Rift Valley kongeten arawetab sokol. Weather outlook indicates that the western parts of Kenya, where we have counties like Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, all of those counties in the western region, and extending a little bit to the central part of the Rift Valley, we are expecting that that region will receive normal rainfall with a tendency towards above normal. En komasta age komwa afisayat koyob ministry nebo kabatisiet Jen Jerry kole kateunonoto kowendi kotoreti kabatik ak bikab emet kosuldaen tetutikab kabatisiet ak kacher koboisien kasarato koyum beek ak kokol minutik chebo kasarta nenwach ak noto kowendi kokere kole kanyor kelchinoik ak amitwogik cheome. The western region watakuwa na maji ya kutosha, na hii inatupatia nafasi ya kuweza kukuna yale maji. Itakuwa na nafasi ya kukuwa na mazao ya kutosha, na ile mazao wanaweza kuvuna na kufanya biashara nayo, na wanaweza hata kuhifadhi. Vile vile inatupatia nafasi ya kuhifadhi maji, ya kuhifadhi udongo, na vile vile inatupatia nafasi ya kuweza kufanya biashara kwa urahisi ama kupatikana kwa chakula katika hiyo eneo ya Western. Watakuwa wanaweza kufanya biashara kirahisi kwa sababu watakuwa na chakula ya kutosha. Ile mradi tu wapande wakati wenye tu wameagiziwa, na wapande mbegu yenye wameagiziwa, kama ni ng'ombe na mbuzi pengine zenye wanaweza kusik production, ndio kwa sababu sasa watakuwa na lishe ya kutosha ya hii mifugo. Kutinga ropta neo ko kakicher temi koistoenge kabatisiet en kebeberwek chenekityin ak oinet amun nyumnyum kobit asenet neibu maranet ak ng'ishokenetab emet kotingen ak ropta neo. Madhara yenye inaweza patikana hapo Western ama hiyo eneo ya Western itakuwa pengine ni mafuriko kwenye tuko na mabonde haswa watu yenye tunalitaka flat plains, na ile tunaomba pengine wakulima wanaweza kujikimu na wasifanye biashara kubwa kale kando ya mito, that is riparian areas, wasifanye kilimo kubwa kwa pale flat plains kwa sababu kuna uwezekano yanaweza kupata mafuriko. Kates komwa kibagenge inoto kole wendi kebaorianchi ropta nemi ng'weny en komoswek chemiten kong'asis nebo emoni. Kong'eten county nebo Nakuru aripotenjini logoiwekab emet chebo Nenyon TV, kainenyun ko Isaac Cheruiyot. Kongoi missing Isaac Cheruiyot kobun county nebo Nakuru.